Babangu unaitwa nani? Mimi naitwa Peter. Hata hiyo sauti ni ya mtu ambaye amekona. Mimi naitwa Peter. Anaitwa Peter. Unaishi wapi? Naishi hapa Kitengela. Unaishi Kitengela. Ndio. Tatizo lako lilikuwa ni nini? Tatizo langu lilikuwa la mgongo. Tatizo lilikuwa la mgongo. Yeah, mgongo bila kutembea. Mhm. Nilikuwa nikipelekwa na gari na wheelchair. Wewe ulikuwa unatembea na wheelchair? Ndio. Hauko unaweza kutembea venye umetembea? Si kutembea na vile natembea. Mgongo ulikuwa umefanya nini? Ilikuwa inalalia nerves kwa mgongo, ikafanya miguu kwa na haina na nguvu yoyote. Miguu ikawa haina nguvu kabisa. Yeah. Kwa muda gani babangu? Kwa sasa karibu miaka 3 hivi. Karibu miaka 3. Ndio. Kukatokea nini babangu? Huu ugonjwa umekusababisha matatizo gani? Sasa nikafanyiwa operation kwa mgongo. Ukafanyiwa operation. Lakini operation ikiwa ilikuwa nimepona vizuri, sitembei vizuri. Hauko unaweza kutembea hata baada ya operation? Ndio. Uh-huh. Sasa nilikuwa nikitembea na ibakwaji wa wazee. Ile crutches, ile crutches. Ya crutches. Uh-huh. Alafu na kujifunga na ile mikanda. Hiyo mkanda iko wapi? Hiyo mikanda nimeacha nyumbani. Na crutches iko wapi? Iko nyumbani. Yeah. Yani baba ameacha crutch nyumbani, ameacha mkongojo nyumbani, amekuja akitembea peke yake. Kwa nini usimshangilie Bwana Yesu? Muujiza wa kutisha huo. Kukatokea nini babangu? Nilikuja hapa kwa maombi. Ndio. Sasa apostle akaniombea. Sasa hiyo nilikuwa nikitembea na hiyo pakwaji na hiyo nikijifunga na kutembea vizuri. Ndio. Sasa Zahira niombea, nilisikia kama mwili unakuwa na moto nyingi ndani. Ulisikia aje akikuombea? Nilisikia kama mwili vitu vinatembea kwa mwili yangu. Kama moto imeingia. Kama moto imeingia mwili yangu. Uh-huh. Niliona kama Mungu anaanza kuniponyesha. Ndio. Nikaanza kutembea sasa apostle akatoa hiyo akatoa hiyo fimbo yangu akachukua na hiyo nini? Nikaanza kutembea peke yangu. Ukaanza kutembea peke yako. Nikaacha hapo kwa hiyo chukua. Hautoi uongo mbele kwa sababu? Sitoi uongo. Ulikuwa hii kitu hii nini? Hii ya kuzuia mgongo usianguke. Oh, na ile? Na kutembea si nikitembea. Yeah. Ndio nisianguke kwa njiani. Usianguke njiani. Oh. Hebu tembea tukuna kama ni ukweli. Ngoja tuone. Angalia. Mzee ulikuwa uwe stand there.
niko natembea hivyo na haraka kidogo. Kwa kutembea pole pole. Sasa mgongo usikie mgongo. Mgongo. Baada kuombewa mgongo sana usikiaje? Nasikia naifu vizuri. Vizuri. Ndio. Au utaenda kutumia hii tena? Hii tuweza kutumia tena. Na ile na ile fimbo. Na hiyo fimbo. Utatembea tena. Natembea. Umepona? Yeshua baraka, Yeshua baraka, Yeshua baraka, Yeshua baraka, Yeshua baraka, Yeshua baraka, Yeshua baraka. Kaza kutembea nikaenda nyumbani bila hiyo. Bila hiyo bila hizo vitu hiyo vitu hiyo vifungo mpaka siku ya leo mpaka leo Sada. Kwa nini usimshangilie Bwana Yesu kabisa? Imagine Mungu anafanya maajabu kama hapa. Mimi nawaambia ya kwamba yes. Kiamini Mungu ukiamini Mungu utaponyeshwa. Uta